Kwa jambo langu ya mwisho ni mambo ambayo inahusu nchi nzima. Jana tulikuwa na uchaguzi. Uchaguzi ndogo ndogo katika nchi tu, huko Kakamega, huko Kisii, huko Nakuru. Tumekuwa na uchaguzi ambaye wabunge wengine walifariki na wengine labda ilipatilisha kutini. Jana tumepata mshtuko kubwa sana katika nchi yetu, ya kwamba uchaguzi inaweza fanyika hapa nchi ya Kenya, nchi ambayo ina serikali, nchi ambayo ina utulivu, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina katiba, lakini watu wanaweza ingia ndani ya chumba cha kupigia kura, watoe msimamizi ya kura kutoka IBC, wafurushe yeye, wapeleke yeye nje na sanduku yake na vyombo vya kupigia kura yote, wapige yeye huko nje, na polisi wanamwangalia tu namna hii, kama wameshika mkono namna hii. Jameni, hiyo inawezekana? Hiyo si shetani? Mimi nimeshangaa ya kwamba hii nchi imefika kiwango hiyo ambaye polisi. I want to tell the government of this republic that what one of the things that caused the chaos in 2007 and 2008 is when Kenyans lost faith in the police service. When the police were taken as a partisan people and Kenyans lost faith in them is when Kenyans now took arms and killed each other. Hapa, kama wanasiasa wanapigana ni sawa, wacha wapigane. Kama wabunge wanapigana nje ya pale ya kupigia kura, wacha wapigane. Lakini kama utaruhusu wanasiasa ama wauni waingia kituo ya kupiga kura, watoe ofisa ya IBC nje, wachukue vifaa vya kupigia kura, sasa that is now anarchy. That is not even lawlessness, that is anarchy. And what we saw yesterday was anarchy. And I'm not saying that I am an upright person as a politician. If I have done anything wrong, let the law take its own course. Let action be taken against me. But when you see a police that we thought was reformed under the new constitution has lost command completely, where people can take the law into their hands and nothing happens, then you call that an election. What do you think is going to happen in the year 2022? Unafikiri kitu gani itafanyika mwaka ya 2022? Hii ambaye tumeona jana katika eneo bunge ambaye zilipigiwa kura ni mambo ajabu sana. Ni mambo ya kutisha na ni mambo ambaye itakuja kufanya nchi yetu ikose mwelekeo. Na lazima tuseme, hata kama ni handshake hajafunga mdomo yetu. Tutazungumuza wakati mambo ni mbaya, tutazungumuza. Wakati mambo ni mzuri, tutasema hiyo ni nzuri. Hii ya lazima polisi wafanye kazi yao, wadumishe amani. Hiyo ndio maana ambaye wanaitwa polisi. Na kama wanapewa amri bandia wakatae, kwa sababu hafai polisi kuchukua sheria. Katiba inasema hivyo. Sasa kama polisi kazi yake imebaki kunyanyasa tu mtu ya pikipiki na kura inaibiwa pale, hakuna kitu inafanyika. Hiyo sasa ndio hii sasa hii. Kazi yako sasa ni kufuatana na watu ya changaa. Siku ya kura unakaa kama mtu ambaye hana nguvu, umebeba bunduki na unaangalia watu wanapigwa hapa. Tena ni ofisa ya IBC. Ofisa ya IBC anapigwa. Na wana angalia tu namna hii. Huko pale kilicho kwa wajaluo wanasema bila chamuka kanisa kwenye side. Yaani mtu anakula kanisa na Mungu anaangalia tu namna hii.
kanisa inataka kuanguka. Asanteni. Tumekuja Samburu. Sasa leo mimi naongea na nyinyi kama mgandi wa mganga.